Ufuatiliaji wa simulizi hii ya utanikumbuka Jenifer. Na sasa tuendelee katika sehemu ya 9 ya simulizi hii, ambapo nitakurudisha nyuma kidogo katika sehemu ya 8 pale ambapo tuliishia. Samahani kwa kukuharibia usingizi wako. Tumekuja nyumbani kwenda kukuomba kitu kimoja, na tunaamini utatusikiliza, waitamka. Jambo gani? Aliuliza Jenifer. Unamfahamu Fikri? Walimuuliza. Baada ya kuambia hivyo, alikaa kimya kwa muda, kisha akajibu. Fikri, mimi simfahamu. Jenifer alijibu kwa mshangao mkubwa. Baada ya kuwajibu hivyo, wazee hao waliangaliana kwa muda huku wakiwa na tafakari, kisha akamuuliza tena. Hujawahi kusikia hata jina lake? Jina nishawahi kulisikia, ila sijawahi kumwona hata kwa sura, aliwajibu huku akiwa anang'ata kucha. Samani, tunakuuliza kwa nia njema, wala sio kwa nia mbaya. Hivyo tunakuomba ushirikiano wako, walimwambia kwa sauti ya upole. Ukweli nimewahi kusikia jina lake, lakini sijawahi kumwona hata kwa sura. Mbona yeye anadai anakufahamu? Sijui, huenda ananifananisha au anaweza kunifahamu, lakini mimi simfahamu, alijibu. Baada ya kujibu hivyo, Mwakalinga alizamisha mkono wake kwenye koti, kisha akachomoa picha ya Fikri. Picha yake ni hii, umemwona? Walimuuliza. Jenifer alitazama, kisha akajibu. Kwani shida ni nini? Kumfahamu au kutokumfahamu? Kuna shida gani? Aliuliza. Samani, sisi wengine ni babu zako na wengine ni baba zako. Tumefurahi kukukuta hapo ukiwa pamoja na mama yako. Lengo letu, kijana wetu Fikri, kufunga pingu za maisha na wewe kama mume na mke, waitamka. Mimi na mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa muda si mrefu, lakini sitoshe, siwezi kuolewa na Fikri maana sijampenda, aitamka kwa sauti ya ujasiri. Tunakuomba sana uweze kumkubalia kijana wetu, na Mungu atajalia ndoa yenu, walimwambia. Niwe mkweli kabisa, siwezi kuolewa na Fikri, nipo tayari kufa lakini siwezi kuolewa naye, aitamka kwa sauti ya juu kidogo, mithili ya chiru. Wewe mtoto, hawa ni watu wazima. Yule kijana nimemtazama, ni mtu wa dini, lakini pia nakupenda sana, mama Jenifer aitamka. Mama, niko tayari kufa lakini siwezi kuishi na Fikri, mimi ndo ninayeolewa na siko tayari kumsaliti mchumba wangu, Jenifer alitamka. Baada ya jibu hilo, mama Jenifer alishika tamaa huku akiwa hana la kuongeza. Wazee walikaa kimya kwa muda, huko nyuso zao zikiwa zimekosa raha kabisa. Walikonyazana kisha wakaelekea nje. Ndipo walipoanza mazungumzo mafupi. Hili swala lishakuwa zito. Tutafute njia nyingine ya kumrudisha kijana kwenye mstari, Mwakalinga alitamka. Njia gani? Wazee waliulizana. Tumpeleke kwa baba paroko akaombee, Mwakalinga alitamka. Lakini si anaweza badili mawazo huyu binti? Wazee waliuliza. Hapana, hata kama hawezi kuwa mke bora kwake, Mwakalinga alitamka. Sawa, ngoja tuage tuondoke, wazee walitamka. Walimuita mama Jenifer, wakamwomba msamaha kwa kilichotokea, kisha wakamwaga. Asante kwa mapokezi yako na samani kwa yote yaliyotokea, karibu tena nyumbani, wazee walimwaga mama Jenifer. Asante sana, mbarikiwe. Huyu mtoto sijui nifanyeje, maana ameshanigombanisha na watu, aitamka. Ndio watoto wetu wa kilio, aitamka, kisha wakaagana. Wazee wakiwa wanatembea kwa mwendo wa taratibu, walianza kupanga mbinu ya kumtuliza Fikri. Sasa tunatakiwa kumdanganya kuwa amekubaliwa, na watakutana baada ya wiki moja parokiani kwa ajili ya kuandikisha ndoa. Naamini baada ya wiki akili yake itakuwa imekaa sawa, lakini pia itakuwa njia rahisi ya kumpeleka kwa baba paroko, mzee mmoja aitamka. Ni kweli hapo umeongea pointi, waliunga hoja, kisha wakapanda bajaji na kurejea nyumbani. Akiwa chumbani mwake amepumzika, Fikri alijaribu mara kwa mara kumpigia Jenifer, lakini simu haikupatikana. Ndipo matumaini yote yalipobakia kwa wazee waliomhakikisha atamwoa Jenifer. Baada ya muda kidogo, mlango wa chumba chake ulifunguliwa, ndipo alipokutana na sura ya Mwakalinga. Shikamoo, alisalimia huku shauku kubwa ikiwa ni kupata mrejesho wa hali njema juu ya kipenzi cha roho yake Jenifer. Maraba, vipi unaendeleaje? Alimuuliza. Nimeshinda na mawazo, maana kila nikimwaza Jenifer moyo wangu unauma, aitamka, kisha kakata.
Aitamka kisha akataka kumwaga chozi. Kwanza ni kupewa hongera. Mwakalinga alitamka kwa sura ya tabasamu. Mmemwona Jennifer? Mmemwona Jennifer? Fikri kwa mara ya kwanza alitabasamu. Sio kumwona tu, mambo yote yamekaa sawa. Sasa kilichobakia ni kuandikisha ndoa, alimwambia. He, kweli? Aliuliza kwa mshangao. Kweli, mimi ni mtu mzima. Mwakalinga alikatisha maneno. Kwa hiyo tena lini? Aliuliza. Tutaenda Jumatatu ijayo, alimjibu. Asante sana kwa msaada wako. Sasa furaha yangu imerudi. Kwa hiyo huko kwenye mafundisho ya ndoa, natakiwa kwenda na nini? Vitu vinavyohitajika utaambiwa siku hiyo tutakapokwenda, aitamka. Sawa? Waliagana. Furaha ya Fikri ilirejea mpaka akajikuta anasahau machungu ya kifo cha mama yake kwa muda mfupi. Wakati mambo yakiwa hivyo kwa Fikri, huko nyumbani kwa Jennifer, mambo yalianza kuwa ya moto. Ni baada ya Rafa kuja nyumbani kujitambulisha, huku akiomba Jumatatu akaandikisha tangazo la ndoa. Wahenga wasema, pesa ni sabuni ya roho na inaweza kufanya chochote isipokuwa ufalme wa mbinguni. Mambo yalimnyokea Rafa na akawa amepewa ridhaa ya kuandikisha tangazo la ndoa na mrembo Jennifer. Ama kweli, siku azigandi ile siku iliyosubiriwa kwa hamu iliwadia. Ndipo Fikri alipovalia nguo zake alizokuwa amezitunza kwa lengo maalum, tayari kuelekea kanisani. Wakati huo Jennifer aliongozana na Rafa wakiwa kwenye renji kwa ajili ya kuandikisha ndoa. Wasaidi wasema kimeumana. Je, unafikiri nini kitatokea? Je, ilikuwaje? Usikose sehemu inayofuata, sehemu ya 10.